Tunaenda. People kama kawaida mwanewane, chakachuwa ni chakachuwa na kutuwa kwa kwenye The Clouds TV, wananiita masanja, mujanja, furu maujanja, sikohowi na banja, hapa pa Kirauzi na kiwanja, najisongea kwa nguvu ya God is to me, ganja, unawochi likipidi naitwa Chomoza, na vijana wangu wawili, mmoja handsome kwa sababu ni mweupe anaitwa Uncle Jimmy, lakini mwingine ni mfupi kama ndugu yangu, Joti Black kama mpoki, anaitwa Uncle Sasari, wanamuitaga papa. So mwanewane usichomoke hapa, alafu tukutane next time. Ciao. Hivi kwanza nyinyi mlipataje kazi Clouds FM? Mlikuwa kule mnatangaza muonekane radio mchezo.